Loho ingekuwa na macho ungejione. Sasa sebu subiri kidogo. Hivi hapo unadhani nani anaweza kukuambukiza corona ukiwa huko? Kweli narushaga mate nikiongea lakini si kaa nyoka. Aendelee. Loho ingekuwa na macho ungejionea. Omari, loho ndo kiungo gani kwenye mwili? Loho. Loho ni kiungo gani? Loho ni kama tuseme pumzi ile. Asante kwa kushiriki. Loho. Loho. Roho. Nenda. Hakuna kitu kinaitwa loho. Majaji sema ana roho mbaya sana. Hivi vitu kutoka rohoni hawajachukua.